بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، wakati mwingine mtu unajiuliza na watu wamejibu wenye ilmu zao walioonyeshwa njia na Mola subhanahu wa ta'ala, wamejibu maswala ya kuridhisha katika moyo. Kwa mfano, unaulizwa swala kama hili: limadha as-salatu khairun min an-nawm, as-salatu khairun min an-nawm. Swala kama hili jawabu lake ni kwamba lianna an-nawma istijabatan linida'i an-nafs was-salatu istijabatan linida'i Allah ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Limadha as-salatu khairun min an-nawm? Kwa nini wakati wa alfajiri tunaamshwa kwa adhana yenye kuongezwa as-salatu khairu minan nawm? Sala ni bora kuliko usingizi, sala ni bora kuliko usingizi. Naam, as-salatu khairu minan nawm. Wakajibu kwenye hikma wakasema, li anna an-nawma istijabatan linida'i an-nafs, kwa sababu usingizi ni kuitikia wito wa nafsi, ile nafsi ambayo amaratun bisu, yenye kuamrisha kwa nguvu kufanya maovu. Ile nafsi yenye kufanya makosa itakuja siku ikajilaumu, an-nafsi lawama. Lakini ikitulia, ikapata utulivu katika kalbi salim, katika moyo uliokuwa usikuwa na ugonjwa wote, ugonjwa wa matamanio, ugonjwa wa dunia, na ukaelekea kwa Mola wake, pale anaona raha yake, kwamba as-salatu khairu minan nawm, sala bora kuliko usingizi, kwa sababu as-sala unapoenda kusali unamjibu nani aliyekuamrisha? Allah subhanahu wa ta'ala. Was-salatu istijabatan linida'i Allah, kujibu na kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo as-salatu khairu minan nawm, kwa wale wavivu, wale wenye kukojolewa na shetani usingizini, wakaambwa lala bado mapema, bado time za kwenda kazini, bado mapema, sio za kwenda kufanya ibada kumwabudu Mola wako, bado mapema, kazini bado una masaa mawili, bado hata ifike wakati wa kazi. Kwanza wanakurumiana na ukigeuka ubavu na ubavule, lakini as-salatu khairun minan nawm. Naam, sala ni bora kuliko usingizi. Swala la pili, kwa wale wanaotegeategea katika kufunga sita, siku sita katika mwezi wa Shawwal, wanasema nishamaliza Ramadhani, inatosha siku 30. Kweli Ramadhani ukishafunga umetekeleza wajibu, ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kufunga mwezi huu, naam, ushatekeleza. Lakini moja katika hikma ni kwamba kama sala za fardhi zina sunna zake, na katika malengo ya sala za sunna ni kuzibaziba mapengo ya sala za fardhi, faraidh zako zikiwa zimepungua, sunna zinakuja zinazibaziba ili kukamilisha sala zako za fardhi. Na ndo kwa maana tunajitahidi katika kusali sunna, na hasa raka 12 sunna na ratiba ambazo muhimu sana, raka 12 ziada juu ya fardhi zako. Kwa raka 17 mwenye kusali raka 12 hujengewa kasri peponi, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja an tariq Ummu Habiba radhiallahu anha, Ummu Almu'minin aliyosema, man salla, mwenye kusali raka 12 ni sunna ghairu faridha, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu humjengea nyumba peponi. Hilo moja. La pili ni kwamba huziba pengo za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akatizama mtu huyu anajikurubisha kwangu kwa hizi nawafil, kwa nyongeza za sala, basi wacha mimi nimkimizie zile pungufu zilizokuwemo katika sala zake za fardhi. Na hili muhimu sana. Kadhalika hukumu ya kufunga sita hizi ni sunna,
ni sunna iliyotiliwa nguvu sana kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr. Man sama Ramadhan, mwenye kufunga Ramadhani thumma atba'ahu sittan, akafuatisia na sita min Shawwal, kutokana na mwezi wa Shawwal. Na hapa kuna ruhusa ya kwamba unao siku 29 mpaka 30 za kuchagua siku sita ndani yake ukafunga siku sita hizi. Sio kama Ramadhani lazima kila siku ifunge mwezi mzima, hamna kupumzika, na unaona raha unapofunga, na kama unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu itakushinda kweli siku sita. Lakini kwa wale wenye uvivu na kuweka kichwani kwamba tushatekeleza Ramadhani, hii afardhi imekwisha halas, na wengi wapo hali kama hiyo, hawajui kwamba kama sala za sunna zinatimiza sala zako za fardhi kaman, pia mna mapungufu mengi katika siku zetu 30 au 29 tunazofunga ndani yake. Mtu kasema neno, mtu kamsema mtu, mtu kafanya jambo ambalo huenda likawa ikamharibia saumu yake, huja hizi sita zikaziba pengo za mapungufu yaliyokuwemo katika fardhi za mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo kufunga ukiwacha thawabu nyingi sana, ukiwacha pia kwamba ni huziba mapengo za mapungufu yaliyokuwemo katika Ramadhani, kadhalika ajiri yake adhim, ajiri yake adhim, malipo yake makubwa sana. Halafu kisha akasema jambo jingine kwamba nalo ni muhimu pia, kana kasiyami dahr, basi mfano wake ni kama kufunga milele kwa muda wa umri wako unaoishi, dahri lifespan yako yote. Na hii ina maana kwamba wenye kupima wakafitizama kwamba alhasanatu biashri amthaliha, kila jema basi mfano wake kwa ajr, kwa thawabu mara 10 zaidi, ila adhafin kathira bila shaka, au mara nyingi zaidi, lakini mara hizi 10 ni aqal ya malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukitizama hii mwezi mzima tunaofunga sisi, ikiwa kwa ajr, kwa thawabu na malipo kutoka kwa Allah, ni mfano wake kama unalipo wa miezi 10 ya kufunga. Na sisi tuna mwaka miezi 12. Tabi ikiwa mwezi mmoja wa Ramadhani kwa ajri kama kwamba miezi 10 umefunga, kwa hivyo hizi siku sita, siku sita kwa mara 10 bi ashri amthalia na kwa siku 60. Kwa hivyo hapa tunapata miezi miwili iliyobakia. Kwa hivyo ujira wake kama kwamba umefunga mwaka mzima, na ikiwa kila mwaka unafanya hivyo, kwa hivyo kama kwamba umefunga milele, kila ukifunga Ramadhani na siku sita, kama kwamba mwaka ule mzima umepata thawabu kwa ajr, thawabu. Kwa hivyo kwa kila mwaka unafanya hivyo, kama kwamba kasiyami dahr, umri wako wote unakuwa unafunga tu kwa thawabu. Wallahu a'lam.